naitwa Rich Kelo Modo mwana leo aka Nyampala. Aya, karibuni kwa maswali. Yeah. Asante sana. Moja kati ya ngoma ambayo nilipenda sana Afghanistan. Yeah. Kwenye maisha yako, kwa hilo mzee. Sema ni kipaji tu. Yule ngoma, yule mzee ana ndugu yako au nani? Au ni kipaji uliamua tu ufanye vile ili uwahusu watu wengine? Au nimekosea mzee? Yes, uko sawa. Kile ni kitu ambacho kilinigusa kwenye maisha yangu. Ni historia tu ambayo ilipita hapo nyuma. Kwa of course ni kitu ambacho kilinitokea, ni mzee wangu. Yeah. Wapo. Sijui maana wana umbali. Amna sijawahi. Asanteni. Yeah, yeah, this fam. Kawaida. Riziki ni kati ya mashabiki zetu. Kwa ni mtu ambaye waga anatusupporti sana kama fans. Akaomba nafasi tumtaje hata at least kwenye ngoma. Ndio nikaamua kumtaja Riziki from Kentucky. Yeah. Yeah, mtu akiamua ataje kwenye ngoma. Anapitia anafanyaje? Kama mimi kitaka leo naitwa Rani. Baba mimi wa mtu. Nafanyaje baba? Ni kawaida tu, ni kawaida. Au namuona nani ambaye anamfika na hiyo faith. Ana mimi nataka sana kuzaji mpenda sana. Kutajwa kwenye ngoma sio shida, ni kawaida tu. Ama labda ujiangalia vizuri, kenda YouTube. Imeandikwa ni featuring Rich Kelo. Ya, imeandikwa. Amna, sunajua mawazo watu wengi ndo waga yamenita kitu kikubwa. Kwa kweli alinikosoa. Ya, na nilimsikiliza nikabadili. Yeah. Na malizia. Katika hili kundi nzima hapa, wewe unaenjoy kuimba nani? Na enjoy kuimba na wote tu. Au leo. Yeah. Nikupa fursa moja kwamba bwana mimi hapa tunadhamini ngoma ya kigera, lakini kutokana na mchezo mmoja hapa. Ah, mimi hapa naimba na Janja NESTO. Yeah.